kwanza ni hii shida ambayo imetupata, mgomo ya madaktari, na watu wengi sana wanazidi kuumia. Ningependa tu kuzungumza na ndugu zetu madaktari, tuwaambie tumesikia malilio yenu yale mnasema, lakini tungependa pia nyinyi mtusikie na muelewe yale tunawaambia, kwamba kama vile rais amewaeleza na vile waziri, kwamba kuna pesa kiasi fulani hatuwezi kupita ya kulipa, sababu nchi yetu, nyinyi mnajua pahali tuko. Tumewaambia, tumesikia malilio yenu, tunawadhamini, tunawaheshimu, lakini wale officials wenu wa KPMDU, tafadhali hata nyinyi muwe na utu kidogo. Muangalie taifa yetu, mjue ingawaje Kenya inasemekana kuwa ni nchi kubwa, bado sisi ni nchi maskini. Hatuwezi kuwa ati intern. Unajua intern ni mwanafunzi ambaye bado anajifunza. Tukisema intern alipwe 1200, jameni nyinyi mko na pesa ya kulipa interns 1200? Sababu serikali haina pesa ingine, ni ile ushuru ambayo unakata hawa wananchi wa kawaida. Kwa hivyo mimi ningependa niombe hawa officials wetu wa KPMDU, kwamba mumesema, serikali imesikia, lakini pia nyinyi mtusikie kwa ile majibu ambayo tumesema. Mara mingi watu huenda mgomo, walimu huenda mgomo, wanatarajia, wanasema muongeze pesa mpaka 70. Wakipatiwa 50 ama 60 wanasema anyway tulikuwa tunataka 70, lakini hii yenye mmeleta, kwa sababu tunaelewa nchi yetu vile iko, hata hiyo inatutosha. Kwa hivyo mimi nataka tueleze madaktari wetu, tafadhalini, sisi tunawaomba msijiingize katika maneno hiyo ambaye serikali ikisema kwamba pali imefika ndio mwisho ya pesa zile ziko. Unajua pesa ni mambo mbili, either iko ama hakuna. Tumewaambia hiyo 200 kwa bahati mbaya hatuna. Pengine siku ingine Mungu akitubariki kama taifa tuweze kuwa na pesa mingi, tunaweza tukawalipa hiyo 1200. Lakini kwa sasa, tafadhali wananchi wetu wasiumie kwa mahospitali ilhali nyinyi mko nje, na mnajua kwamba maisha ikipotezwa, hata wakati mtalipwa, hiyo maisha hakuna vile itarudisha. Si ndio wananchi wetu?